Manispaa ya kaunti ya Nyamira chini ya uongozi wake meneja Jackson Mugusu inaendelea kupokea uungwaji mkono kwa ujenzi wa barabara ambao ni barabara inaanzia mkao wa Borabu ikielekea mkao wa Golane kupitia nyuma ya nyumba za maafisa wa polisi kwenda shule ya wavulana ya Nyamira hadi soko la Nyabite inakamilika vizuri. Kulingana na wenyeji, wanaendelea kushabikia ujenzi huo wa barabara hii ambapo wanadai kuwa barabara hii ikiwekwa lami hata biashara zao zitapanuka zaidi. Yo tengo que magendera tigera muete amagendera vega ega seito ega ngenya bitega ega gocho muino ga munya atu ega tongoma yo to chane to toro musunteme ega ga musunta veire yo to ko sunyo so kinyo ai su ko sunyo so ki agara to so na to so nyoro mo bara so ko toita igo bono tu asa iro mo ga kanya gara ma oyo le se kan timo ko to buate mo ko mindo muya na gara to ko mo no gutera mo to goetia ndutu atakire ato korera maya na ile ya samu sesenye to bororo bororo buachire gwetare tunya ko nyokubwatera na butambe na thuma to rekero batubekirira mu buya mono tunyore ibyasara ama yandira yes ibyasara bityo ibyasara na batoko sukita tanya species to kobeka to kore ibyasa ndo kana ndo sukya ko na maendera to korete kera ba bikira batubekira security ndo toranga ito ko gita to ikeje beri ndo to gandre ko kore ibyasara bito ona ko ganya mira ko seto de tauni ko uku kwa sasa barabara hii ujenzi wake ukiwa unaendelea, wengi wa wenyeji wanasema kuwa ni furaha kwao, huku wakitaka serikali ya kaunti kuhakikisha kuwa pia mataa yamewekwa kwa kile wanachosema kwamba hivi karibuni wezi wamekuwa tatizo kwao, kwani mataa yakiwekwa usalama wao utakuwa usalama bora zaidi. Hata hivyo, ujenzi wa barabara hii umefika nyuma ya majengo ya polisi kwa kutiwa marama, barabara yenyewe ikiwa imefika katika jengo la Family Bank. Huku hivi karibuni matingatinga yatakuwa yanaendelea safari yao hadi katika mji wa Nyabite, mahala ambapo barabara hii ujenzi wake utakamilikia kwa kutiwa lami. Barabara hii ujenzi wake utakamilikia soko la Nyabite ambako wanabiashara wengi haswa wana bodaboda siku za usoni itakuwa tabasamu kwao, hata wakaaji wengine pamoja na wauzaji wengine wa bidhaa mbalimbali katika kaunti ya Nyamira haswa manispaa hii ambayo iko chini ya uongozi wake bwana Jackson Mugusu ambaye ni meneja katika manispaa hii.